Kwa hivyo we shall export makende ya fisi. Mbe ni history ya makende ya fisi kuuzwa moja 6 million. Ni idea poa lakini sasa watu watatuwapi hizi fisi sasa shwari. Hizi fisi kwanza zipatikani. They are very aggressive, zinauma watu, junior. Hii ndo nasema hati jackpot. Utezozo utatua wapi fisi wewe. Watu unaweza uma fisi wewe. Wacha mara, utatua wapi fisi. Zipatikani, huku Nairobi kwanza hata hakuna fisi, hata moja. Oh, moyo na fisi hata moja, tangu kuji hapa Nairobi. Kwani fisi ya sijijui? Si angololi popo na kuwaga fisi. Ala, anko minajua fisi moja. Walai? Eh. Iko wapi? Suniambie tuende basi tuikate, simama tuendange, iko wapi fisi? Yani anko awijui ama nikujifanya unajifanya.